Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kwa ajili ya siku ya leo? Kabisa kabisa. Nyanyua mkono wako kwa Bwana. Mungu, ninaomba tufunulie akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Tufunulie akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Tufunulie mioyo yetu ipate kupokea neno lako, e Bwana. Tufunulie mioyo yetu ipate kupokea toka kwako. Linda neno lako, e Bwana, lisichukuliwe na adui. Linda neno lako, e Bwana, lisichukuliwe na adui, linyeshewe na mvua ya Roho Mtakatifu. Wewe Mungu ukuzae, upate kulikuza. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na watu wote tuseme amen. Leo ikiwa ni siku ya tano, kichwa cha somo kinasema, mpe Mungu moyo wako auandae kwa yale yanayokuja. Mpe Mungu moyo wako auandae kwa yale yanayokuja. Wakorinto wa pili sura, Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa tisa ndio ambao tumekuwa tukitembea nao kwa siku zote hizi. Unasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Kwa hiyo kwa lugha hiyo inamaanisha si kila kitu anamuonyesha kila mtu. Si kila kitu anamjulisha kila mtu. Kuna vitu vingine ambao vimeandaliwa kwa ajili ya wale watu wampendao, ambavyo hata huyo mtu mwenyewe hajawahi kuviona, hajawahi kusikia, hajawahi kuingia katika moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo nilikwambia hili na ninaendelea kuzungumza na wewe, kama kuna kitu Mungu amekuandalia, ni sahihi kabisa kurudi tena kwake akuandae kwa ajili ya kile alichokuandalia. Ninakumbuka wakati Mungu alipokuwa ananiita kwa ajili ya utumishi miaka ile ya 80 kule mwanzoni, alinisemesha kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto. Nilikuwa sielewi vitu. Asante Yesu, mengine nilikuwa naandika, pamoja na kwamba nilikuwa sijui kwa nini naandika. Nilikuwa naandika tu. Lakini kuna ndoto nilizoota ambazo zilinifikirisha sana. Na kuna maono niliyoona yaliyonifikirisha sana. Na kuna maombi niliyoomba ambayo nikutaka nikushirikishe hapa ili uweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na wakati huo Mungu ananisemesha, nilikuwa sijaokoka, ni Mkristo wa kawaida tunaenda kanisani. Lakini pia nilikuwa napiga disco. Nilikuwa disco joker. Na Mungu akaamua kunitembelea. Ndoto moja ambayo niliota niko kwenye chumba, alafu ghafla nikaona hapa juu kwenye dari pamefunguliwa, alafu ikashuka karatasi ndefu na mkono ina maandishi. Mimi nilikuwa nimekaa kwenye kiti, alafu nikajaribu kusoma, ikapandisha juu, ikateremshwa mara ya pili. Nikajaribu kusoma, sikuweza, ikapandisha juu, ikateremsha mara ya tatu. Nikajaribu kusoma, ikapandisha juu, alafu nikasikia sauti kitoka hapa juu ikisema, hiki ni kitabu cha Joshua. Babangu alikuwa anafanya kazi wakati ule, lakini pia alikuwa anafanya kazi ya kichungaji. Kwa hiyo Jumapili alikuwa anaingiza ibada na shughuli mbalimbali, lakini bado alikuwa na kazi yake. Kwa nikamtafuta, nikamweleza kitu nilichoota. Akaniambia, lazima Mungu anakuhitaji, kasome kitabu cha Joshua. Nikakisoma. Lakini sikukifurahia sana. Sidhani hata kama nilikielewa. Maana niliona huyu jamaa anapigana vita tu, anapigana vita.
sikumuelewa. Mwaka uliofuata Mungu akanipa maono wakati ninaumwa sana. Na ndani ya hayo maono niliona vitu vingi sana. Na nikakutana na Musa. Nikapokelewa na malaika. Najua hapa kuwa ni hapa. Kuna mahali nilipelekwa. Lakini kitu ninachotaka nikueleze pale, baada ya kukutana na Yesu nilipokuwa huko, akaniambia rudi duniani. Hubiri injili. Waambie watu karibu ninarudi. Sitakuja kuchukua majengo yanayoita kanisa, nitakuja kuchukua roho za watu zilizopondeka na kunifuata. Na akanieleza vitu vingi. Labda wengine watakuwa wamesikia ushuhuda huu. Na wakati nimerudishwa kitandani, sikupenda sana kwamba nimerudi, kwa sababu huko ni kuzuri. Ni kuzuri. Na nilikuwa sijaokoka. Nilikuwa sijaokoka. Lakini baada ya hapo, niliona tena kitu kingine. Dari ikapasuka. Sasa hiyo yalikuwa maono ambayo unaona ukitazama, sio ndoto. Ni unatazama, unaona katika ulimwengu wa roho. Sikuwa nimelala, sikuwa usingizini, ninaona. Dari ikapasuka, nikaona kitabu kimefunguliwa. Na hicho kitabu kilichofunguliwa kilikuwa kinawaka moto, lakini hakiteketei. Sioni mtu aliyekishika. Kikateremka mpaka mwisho wa kitanda changu, na nilikuwa siwezi kuamka. Kilipofika pale mwisho wa kitanda, kikasimama. Kimekaa hivi. Ule moto ukajikusanya ukakaa upande mmoja. Na ndani yake nikasomeshwa maisha ya Musa. Kwenye paragrafu moja tu yanajirudia hivi. Nilishangaa sana nilipokuja kusoma kwenye Biblia ni vitabu vingapi vina maisha ya Musa. Lakini nilikuwa nasoma kwenye paragrafu moja kwa spidi. Niliposoma Musa amekufa, ule moto ukaisha koleo na makaa. Ninaziona ndani ya kitabu. Na kitabu hakiteketei. Alafu nikasikia maneno yakitokeza ndani ya kitabu. Yakisema ndipo Bwana Mungu akajiuliza, amkabidhi nani koleo alizokuwa anatumia Musa? Na nguvu za Mungu zikanishukia saa hiyo. Nuru kuu ikatokea ndani ya chumba. Nikajazwa Roho Mtakatifu, nilikuwa sijui kwamba ndio kujazwa Roho Mtakatifu. Nikaanza kuzungumza kwa lugha mpya. Niliogopa sana kwa sababu si kitu nilikuwa naweza kukielewa. Nilikuwa nasikia sauti chumbani zikisema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Na wakati huo nilikuwa nawachukia sana watu waliokoka. Na nilikuwa sielewi wametokea wapi usiku. Lakini tangia pale ugonjwa niliokuwa nao ukaisha, nikanyanyuka. Ili kufupisha hiyo habari, nilizungumza na baba yangu wakati huo ninaumwa, nikarudishwa nyumbani kwa baba. Asubuhi nikaongea naye. Akaniambia mwaka jana nilikwambia soma kitabu cha Joshua. Ulisoma? Nikamwambia ndio. Mwaka huu Mungu anakuuliza, uko tayari kwa ajili ya kwanza kazi? Manake Joshua ndio aliyempokea Musa. Nikaanza kubishia. Kwa sababu najua maana yake nini, kwamba itabadilisha maisha yangu. Nilikuwa sijaokoka sahihi. Kwa hiyo nikajua hii kitu sio rahisi sana. Afu baba akanisemesha kitu kingine kigumu. Akaniambia Yona alijitahidi sana kukimbia akakamatwa. Kwa nisingoshauri ukimbie. Kwa aliponihubiria namna hiyo, akaniambia rudi chumbani kwako. Mwambie Mungu akupe hiyo kazi. Kwa unaweza kufikiria kijana ndio anaanza maisha
Sijawahi kuhudhuria mkutano hata mmoja, sijui watu wanavyoongozwa sala ya toba. Ninaenda kwenye ibada kama kawaida, sijawahi kuona kanisani. Nikarudi kitandani chumbani nikakaa dakika 45. Sijui ninafanya kitu cha namna gani. Lakini Mungu akanipa maneno ya kutubu. Nikatubu pale. Nikaambia hiyo kazi unayosema nipe. Sasa angalia kitu nilichosema, ndio maana nimekueleza hii, nimekatisha katisha. Nilimwambia Mungu, hii kazi unayonipa sijui. Bila wewe siendi. Ninaomba unifundishe, unisaidie. Kwa lugha nyingine, kama umeniandalia kitu, usiniache peke yangu. Nifundishe. Nitembee pamoja na wewe. Niliomba haya maombi miaka ya 80. Na sio maombi mepesi. Kwa sababu nikitaka kujisahau tu, nataka kufanya kitu, sijamshirikisha. Ananiambia, usijaribu kuvunja lile agano. Na ndio maana saa nyingine watu hawaelewi sana. Wakinikaribisha mahali, naambia ngoja nimuulize Mungu. Akisema no, ni no. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye siku za mwisho, nyakati za mwisho. Na si nyakati nyepesi. Biblia inaziita nyakati za uovu, nyakati za hatari. Sangini unatamani ungesema mazuri yataongezeka. Biblia inasema maasi yataongezeka na upendo wa wengi utapoa. Unatamani kuona kwamba kweli ingetawala kila mahali, lakini unaambiwa ya kwamba kutakuwa na roho ya uongo itakayokuwa inapita ikitafuta hata yamkini walio wateule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize vizuri. Katika hali yote hiyo, Mungu anaangalia wakina nani wana moyo wa kumpenda. Ndani yake amewaandalia vitu. Katikati ya mazingira magumu namna hii, katikati ya mazingira ya staili hiyo, kuna vitu ameviandaa kwa ajili ya watu wampendao. Vipo ambavyo jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia, moyo haujawahi kupokea wazo la namna hii. Umewahi kufikiri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilipokuwa naomba mwanzoni mwa mwaka, nikiomba kwa Mungu anijulishe vitu vinavyokuja ulimwenguni na kwenye nchi ya kwetu, vitu gani tunahitaji kwa ajili ya kujiandaa, tujue namna ya kuomba. Alinisemesha vitu vingi na nimekuwa nikisema vitu vichache. Leo ngoja nikueleze vitu vingine vichache. Kimoja alichosema, akasema uchumi utakosa utulivu na kusababisha maisha kukosa utulivu. Uchumi utakosa utulivu na kusababisha maisha kukosa utulivu. Wale wanaofuatilia masuala ya uchumi, kuna kitu kinaitwa economic stability. Itapotea. Ya ulimwengu. Sizungumzi hapo vitu vya kwenye inchi moja au mbili au tatu. Ni inchi nyingi. Na kwa sababu nyakati zinatofautiana, kuna wengine wataanza, wengine watafuata. Lakini hili jambo linakuja. Mahali pengine wameshaanza, lakini sio kwa kiwango kile nilichokiona. Na ulimwengu ukiguswa, inamaanisha kuna inchi zitaguswa. Na nchi zikiguswa, inamaanisha watu walioko ndani ya zile nchi wataguswa. Lakini alinionyesha kitu kingine. Mipishano ya vipaumbele vya sera
ndani ya sekta ya siasa, mipishano ya vipaumbele vya sera ndani ya sekta ya siasa, maana yake kuna mipishano itakayotokea ya vipaumbele, kitu gani kitangulie, kitu gani kifuate ndani ya sera zilizoko kwenye vyama tofauti tofauti vya kisiasa duniani. Kwa kama ni mfuatiliaji wa taarifa habari, najua si watu wengi sana wanaangalia taarifa habari za kimataifa, wachache pia wanasoma kwenye mtandao angalau, lakini hebu fuatilie, kutakuwa na mipishano katika nchi mbalimbali, na hiyo mipishano itazaa vitu vitatu. Cha kwanza, itazaa mabadiliko ghafla ya viongozi. Mabadiliko ghafla ya viongozi yasiyotarajiwa yatatokea. Lakini ya pili, hayo mapishano ya sera yatazaa mabadiliko ghafla ya viongozi yasiyotarajiwa. Ya pili, yatazaa mabadiliko kadhaa ya sera na sheria za kitaifa katika mataifa tofauti tofauti. Fuatilia vizuri hivyo. Kutazaa mabadiliko kadhaa ya sera na sheria za kitaifa. Lakini pia lingine litakalozaliwa ni mabadiliko ya mahusiano ya nchi na nchi. Mabadiliko ya mahusiano kati ya nchi na nchi. Hivi tu vinakuja. Naona nikwambie ili ukae nalo kwenye maombi, kwa sababu katikati ya mambo yote hayo niliyokuambia, kuna mambo ambayo Mungu amemwandalia yule ampendaye. Kwa kuna mabadiliko, mipishano ya vipaumbele vya sera ndani ya sekta ya siasa, ambayo itasababisha vitu vitatu vikubwa. Mabadiliko ya ghafla kwa viongozi yasiyotarajiwa, lakini mabadiliko kadhaa ya sera na sheria za kitaifa, mataifa tofauti tofauti. Alafu mabadiliko ya mahusiano ya nchi na nchi. Fuatilia. Wale ambao walikuwa unaona wanapatana, kuna kitu kitapita katikati. Wale ambao walikuwa wapatani, kutapita katikati, wataanza kupatana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika mazingira ya namna hiyo, bado Mungu anatizama watu wake, anatizama na kusudi lake, anatazama na mapenzi yake. Na mimi nataka nikueleze vitu vichache hasa kwenye kuhusu masuala ya mabadiliko ya kiuchumi, kwa sababu ya uchumi kukosa utulivu. Ili uelewe wakati Mungu anakusemesha juu ya maandalizi yake uweze kupata. Na hasa kwenye masuala hayo ya uchumi, nataka kuangalia uhusiano ulioko kati ya uchumi wako na nyakati. Uchumi wako na nyakati, kwa sababu Mungu atakusemesha zaidi kwenye ile eneo, kwa sababu ya nyakati tulizomo na zinazokuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana tuliangalia kidogo upande wa wakati kidogo. Nataka tulitizame kwenye upande wa uchumi kidogo. Haitakuwa rahisi kuzungumza kila kitu cha masuala ya kisiasa kwa muda nilionao. Labda Mungu atanipa mahali pengine. Lakini nataka tuguse vitu vya uchumi, kwa sababu hivi nawagusa mtu mmoja kwa moja.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kile kitabu cha Isaya 46 mstari wa 9 na 10. Isaya 46 mstari wa 9 na 10. Kuna maneno pale, kila wakati unapojadili na kutizama juu ya nyakati unahitaji kujikumbusha, unahitaji kujikumbusha. 46 mstari wa 9 na 10. Ule wa 9 unasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu, wala hapana mwingine, mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi. Mstari wa 10. Nitangazae mwisho tangu mwanzo, tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazungumza sentensi nzito sana hapa. Sentensi nzito sana. Kama anatangaza mwisho tangu mwanzo, anataka kumjulisha yule aliyemtangazia ya kwamba ameblock huo muda, katengeneza na kauandaa huo muda, sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya kusudi lake na mapenzi yake. Unataka kutembea kwenye huo muda na unataka kupata ulinzi wa Mungu kwenye huo muda, lazima ujue nyakati za Mungu. Anapokusemesha kwamba nimeblock hapa huo muda, Bwana Yesu asifiwe. Akizungumza ya kwamba atatenda na kusimamia shauri lake. Shauri lake maana yake kusudi. Kusudi maana yake sababu ya kuwepo kitu. Na katika kusimamia kutekeleza kusudi lake atafanya mapenzi yake yote. Huyu ni Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ni muhimu sana uweze kuelewa. Kwa wasomaji wa Biblia wanajua, kuna nyakati zilizoumbwa. Dhambi ilipoingia ilituvuruga sana, ikavuruga mpaka zile nyakati. Kwa hiyo hata Ibilisi anatumbukiza vya kwake hapo. Ukienda kwenye maandiko utaanza kugundua ya kwamba kwa sababu ya tatizo la dhambi lilipoingia na kuvuruga kitu cha nyakati kilichoumbwa, pamoja na kwamba zipo, angalia kilichotokea. Mungu akaweka ukomo wa mtu kuishi. Wakati anamuumba, ukomo wa kuishi haukuwepo. Kwa nini? Dhambi ilikuwa haijaingia ulimwenguni. Dhambi ilipoingia ndipo mauti ilipotokea, mwanadamu alipoamua kuasi. Kwa hiyo ukomo ukawekwa, na ukomo ulipowekwa ukawekwa na ukomo wa dunia na mbingu zilizoko. Mwanzoni hazikuwekwa hivyo. Ndio maana Mungu kaamua kuleta mbingu mpya na nchi mpya. Unahitaji kuelewa hivi vitu. Na kwa sababu ya upendo wake ambao alikuwa nao, akaanza tena kuweka nyakati zingine. Ndani huko utakuta nyakati za kinabii na kuna nyakati za kiagano ziko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na zote hizo alikuwa anaziweka makusudi. Na kila wakati akitaka kufanya kitu, anatafuta mtu ambaye atakuwa tayari kusimama na lile kusudi la Mungu katika kile kipindi. Atembee pamoja naye. Ndani ya familia, ndani ya nchi, ndani ya eneo, ndani ya kampuni. Anatafuta mtu atakayesimama kwenye kusudi lake, atakayekubali kutembea pamoja naye katika mapenzi yake. Ndicho Mungu amekuwa akifanya hatua kwa hatua mpaka tumepata na tumeingia kwenye agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kitu unahitaji kujua, ujue ya kwamba uchumi uliumbwa na Mungu, sio shetani. Dhambi ilipoingia ndio ikatuletea shida. Ndio maana maandiko yanasema walipewa adhabu, na adhabu mmoja wapo ilikwenda kwenye uchumi.
Maandiko yanasema adhabu moja wapo aliambiwa utakula kwa jasho. Haizungumzii jasho hili linalotoka unapofanya kazi. Inazungumzia utakula kwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaambiwa ardhi imelaniwa kwa ajili yako. Ardhi kilaniwa maana yake inaondolewa na kupunguziwa uwezo wake wa uzalishaji. Na ndio maana unaona kuna kitu kilichotokea cha uumbaji ambacho kimetokea baada ya ule uumbaji wa siku zile sita kuisha. Aliambiwa ardhi itakuzalia miiba, ambayo inamaanisha miiba haikuweko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikie. Yesu wakati anapelekwa msalabani alivikwa taji ya miiba. Kazi mojawapo ya ile taji ya miiba ni kuonyesha ya kwamba pamoja na kwamba alikuwa tajiri, lakini aliamua kuwa maskini kwa ajili yetu, ili achukue umaskini wetu pale msalabani tupokee utajiri wake. Kwa hiyo kama vile ambavyo dhambi inashughulikiwa na msalaba, na uchumi pia unashughulikiwa na msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wale watu wake ambao alikuwa anaingia na kuwasaidia kwenye uchumi, nataka udake vizuri, kuwasaidia kwenye uchumi, alikuwa anawapa kitu cha kuishi kwenye nyakati ambazo wengine hawazijui. Zilikuwa nyakati za kinabii, zilikuwa nyakati za kiagano. Wako kwenye nyakati hizi za kawaida, lakini hazifanani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nijaribu hivi uweze kuelewa tofauti. Unajua kwa mfano, unaweza kuwa na mwenzako, mko tu vizuri, mko tu vizuri, mko tu vizuri, alafu kesho ameteuliwa kwa waziri. Ameteuliwa kwa waziri. Kila kitu kinabadilika. Nilikuwa na baba mmoja mahali fulani, kanipitia ofisini nikiwa Arusha, akaniambia, "Hebu nisindikize na baba yangu mzazi amelazwa hospitali KCMC kule Kilimanjaro. Hebu nisindikize twende tukamwangalie." Nikaingia kwenye Land Rover yake, alikuwa na watu wake pale, tukaenda. Tumeenda kumuona mchana, alafu tukasema ngoja tupumzike, tumuone tena jioni, alafu turudi Arusha. Tukiwa tunapumzika mchana, taarifa habari ikatangaza ameteuliwa kwenye ngazi ya uwaziri. Walipotangaza tu namna hiyo, kila kitu kilibadilika. Akataarifiwa mkuu wa mkoa. Lakini tumeingia kama mtu wa kawaida. Mchana tumeenda kama mtu wa kawaida hospitali. Jioni tunarudi na waziri. Sasa sikia, taratibu zake zote zilibadilika. Na nyakati zake zilibadilika. Wenzake ametuacha kwenye nyakati zile zile, yeye yuko kwenye nyakati zingine. Na matunzo yake ni ya nyakati zingine. Anakutana na watu ambao asingekutana nao kama nyakati hizo zisingekuja kwenye maisha yake. Kuna huduma asingezipata kama hizo nyakati zisingekuja kwenye maisha yake. Yesu alikuja duniani ili kutuingiza kwenye nyakati za baba yake, nyakati za kwake, ili kila anachofaidika nacho na sisi tufaidike nacho. Tunaenda sawa sawa. Najaribu kuzungumza, tafuta lugha iliyo nyepesi sana. Kwa nini ninataka kuzungumza na wewe juu ya uchumi kutoka kwenye picha ya nyakati? Maana ndio msisitizo ulioko ndani ya Biblia. Haleluya.
Kwa hiyo utaona katika hizi nyakati za mwisho Mungu akianza kukuandaa kwa ajili ya uchumi, katikati ya uchumi ambao unayumba, wa kwako hautaki kuyumba. Yeah. Wengine hawajasikia nakisa. Wakati wa corona, karibu nchi zote ulimwenguni zilipata shida kwenye uchumi, kasoro Israeli. Kasome, kaangalie kipindi kile cha corona, kaangalie uchumi wa nchi zote, na katizama ya Israeli. Haikuyumba. Bado walikuwa na uchumi wao umekaa vizuri. Pamoja na kwamba watalii walipungua, lakini uchumi wao ulikaa vizuri. Kwa nini? Hawatembei kwenye nyakati za kwetu. Wanatembea kwenye nyakati za agano. Tunaenda sawa sawa. Wakikorofisha wakatoka kwenye hizo nyakati, na kuna vitu wanapoteza. Wengine hawajasikia ninachosema. Nasema hivi, kama we ni manager ukistaafu, kuna vitu unapoteza. Tutajua tu nyakati zako fulani zimeenda. Haziko. Kwa sababu hizo nyakati ndizo zinazokupa gari, zinakupa mlinzi, zinakupa allowance, zinakupa msaada. Hizo nyakati ndizo ambazo zinakufanya saa nyingine unazungukwa na watu masaa 24. Zikiisha, unatafuta hata wa kumpigia simu mpati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yako maeneo kama matatu manne hivi, ni kuwekea summary kidogo, ambayo Mungu atataka kukuandaa nayo kama utaamua kumpa moyo wako, ili aweze kukuandaa. Kwa sababu unajua unahitaji kuelewa, Yesu sio wa Kristo peke yake. Yesu alikufa kwa ajili ya ulimwengu. Alienda pale msalabani sio kwa ajili ya wa Kristo peke yao, ni kwa ajili ya ulimwengu mzima. Biblia inasema aliupenda ulimwengu, aliupenda upeo. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba ni kwa kila aminiye, haikusema kwa Mkristo, tunasema kila aminiye. Kwa hiyo inamaanisha mtu yote akitaka msaada wa Mungu kupitia msalabani, akienda kwa imani anapokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Eneo la kwanza ambalo unahitaji kulifuatilia, ambalo Mungu atataka kukusaidia, ni kurudishiwa mafanikio. Kurudishiwa mafanikio yako kinyakati ndani ya mifumo. Kurudishiwa mafanikio yako kinyakati ndani ya mifumo inayohusika na chanzo cha kipato chako. Kurudishiwa mafanikio yako kinyakati ndani ya mifumo inayohusika na chanzo cha kipato chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anataka moyo wako? Kwa sababu anataka utakapokuwa unatafuta kurudishiwa mafanikio yako, usirudi peke yako. Ukimbeba kwenye moyo wako, anaenda na wewe. Kwa kila ofisi anaenda na wewe.